Okay, masele cha pombe. Masele cha pombe ni kazi tu, kama kazi nyingine. Watu wananiita mimi mlevi, lakini Mungu ndo alionipa kipaji hiki paka leo ninaishi. Mungu ndo ananipa mimi chakula kwa kutumia sanaa yangu. Lakini binadamu wanajisahau. Na binadamu wanashindwa kutambua kwamba kila walichopewa ni Mungu ndo alichokipokea alichowapa. Mungu alisema dunia ni ya kwetu na kila kitu kilichokuwepo hapa ni mali yetu sisi. Mungu hataki mtu maskini, Mungu anataka kila mtu awe tajiri. Lakini sasa utajiri unapataje? Ni pale unapokuwa kuweza kuongea vizuri na Mungu. Watu wakikurupuka wakumbuke kumshukuru Mungu. Watu wakipata hela wanajiona kwamba wewe umepata tu, lakini Mungu anakupa. Mungu huaji yeye, anamtumia mtu kuja kwako. Je, unapataje hela kutokana na Mwenyezi Mungu? Sali. Unasaliji? Kwanza lazima mshukuru Mwenyezi Mungu ukiamka asubuhi, kwa sababu wangapi wamepotea paka wewe leo upo. Mpe Mungu heshima yake, na Mungu anataka sifa. Mungu anapenda kusifiwa. Ukija ukakosea hujamsifia Mungu umebugi. La pili, kwanza lazima utubu dhambi zako, ujue lini utakufa. Kufa kwako wewe ndo kunyakuliwa kwako, sio paka Yesu aje. Tubu wakati wote, ujue muda gani utachukuliwa. La tatu, omba mahitaji yako kwa Mwenyezi Mungu. Unataka nini? Unataka gari? Unataka nyumba? Sio unachanganya changanya maombi leo gari, mara kesho unataka gorofa. Mungu anataka kile unachokitaka, na Mungu anatekeleza. Uchawi Mungu ndio aliyeutengeneza, lakini watu wanatumia uchawi vibaya kuwazuru wenzao. Majini Mungu ameumba sisi tuwatawale, lakini kuna watu wanatumia majini vibaya kuwazuru wenzao. Na Mungu analipa hapa hapa. Ukiwa una jambo ambalo wewe ulipendi ufanyiwe, usimfanyie mwenzio. Mungu analipa hapa hapa. Na watoa mfano mmoja. Mimi naishi kama nishakuja duniani. Kwa sababu kuna vitu naviona kama tayari vishakuaga mbeleni huko nyuma. Yaani kisema mbeleni huko nyuma, Mungu anarudisha zile kumbukumbu. Kuna vitu vingi naviona. Hata umaarufu wangu mimi umaarufu hujanifuata. Yaani mimi sijaufuata umaarufu, umaarufu unanifuata mimi. Mungu alishatengeneza. Mungu akisema wewe ni wako, ni wako tu maisha yako yote. Usiteteleke katika maisha yako, na usimdharau binadamu ambaye anatembea. Haujui kesho yake itakuwa ni nini. Naomba niongee kitu kingine. Tunakuja kwenye swala lingine ambalo la swala la maswala ya dini. Ujue watu wanashindwa kuelewa. Tanzania yetu haina dini. Serikali haina dini, lakini dini ni imani na dini zimeletwa. Lakini Mungu ni huyu mmoja. Sasa basi. Nataka nimuongelee Mungu. Baba, mimi nilikaa nikafikiria Mungu amesema ametuumba kwa uwezo wake, ametuumba kwa mfano wake yeye. Inamaanisha kwamba sisi tumefanana na Mungu. Na siku zote tukubaliane, katika vitabu vya Biblia mwanamke hakuwepo katika wenu utawala wa Mungu. Ndio maana watoto wote wa mitume walikuwa natajwa kiume tu. Ushasikia kuna mtoto wa kike katajwa? Mungu alikuwa yule hayupo. Wale walikuja kutoka ubavu wetu wa kushoto. Na mbana hata kwenye harusi mwanamume anakaa kulia, hawezi kukaa kushoto. Sasa basi, nawapa leo akili moja, wazo la mlevi. Mungu amekupa akili ambayo ina memory isiyojaa. Naomba mfungue mawazo yenu, mfungue mafaili yenu. Jaribu kutafakari. Mungu amekupa uwezo mkubwa sana, lakini kuna watu wanashindwa kutumia akili zao. Kuna mafaili ambayo mwenyewe unabidi kuyafungua ili ujue jinsi gani unaweza ukafanya maisha kaenda vizuri. Mungu ametupa akili. Mungu ametupa moyo kumheshimu yeye na kumkubali yeye. Na Mungu ametupa mifuko tuweke hela. Mungu hataki mtu maskini. Hasa kuna swala lingine. Silazimishi. Kuna mtu anataka kupita njia ya kushoto. Kuna mtu mwingine atakopita njia ya kulia. Njia ya kushoto ina mafanikio mafupi. Njia ya kulia ina mafanikio marefu. Mungu akikupa kunyang'anyi. Je, unataka kushoto ili uchukue kesho unyang'anywe? Ni sawa sawa na mfuga kuku. Mfuga kuku siku zote huwa anamlisha kuku wake ashibe ile amle. Ndio shetani. Yeye atakupa hela lakini anataka unone tu, mwisho anakuchukua. Unalijua hilo? Baba, kama umechukua hela za moto, shauri yako. Mungu akikupa anakupa kabisa kabisa. Sasa mimi nimepita njia ya kulia. Na Mungu ndiye atanipa. Na ukiona matatizo, Mungu amekupa mifano. Kuna watu Mungu anawanyima hela ili wajifunze kutokana na wenzao wanavyozicheza zile hela. Mungu akikupa haraka yako unaweza ukafa. Kuna mtu sasa hivi kimpa milioni 100 anakufa. Kwa sababu alikuwa na mipango. Na kitu kingine nataka niwafundishe, usiogope kuuliza bei ya kitu chochote, kwa sababu unatengeneza mafanikio ya kupata hicho kitu. Jamani, nawapenda sana. Wazo la mlevi. Mungu aheshimiwe. Mungu Baba, asante. Jamani. Mungu naomba aheshimike. Mungu naomba apendwe. Mungu naomba apewe sifa zake. Kwa hiyo sasa, cha msingi na cha sekondari, kuna jambo lingine nataka nilimalizie. Katika dini kufa. Kuna swala nataka niliongelee. Mimi nahisi kama nisharudi duniani nimeongelea. Mimi nataka niongee jambo moja. Kufa ni la.
asikudanganye mtu. Kufa ni la. Na ukiona mtu anakufa kwa kuteteleka teteleka, wanakuja wao, unajua alitenda mabaya, anaondoka kwa ubaya. Kuna watu wanakufa taratibu, wanaaga familia zao, utasikia Juma njoo. Kamwita mama yako ukija kwa baba kalala. Huyu ameondoka kiamani kwa sababu kufa ni la. Mungu anakuchukua kwa wema vizuri kabisa. Alafu kumbukeni kwamba duniani hapa mitihani yote Mungu ashatoa majibu. Mungu amemtuma shetani atujaribu tu. Tumieni akili nyinyi, fungueni mafaili. Mungu ametuma shetani ili angalie, je, kuna watu wanampenda kweli? Hivyo ukiangalia shetani Mungu amemuumba afu atutest. Afu unasema shetani kanipitia? Hajakupitia. Mtihani wa Mungu majibu na wewe. Shauri yako, tutakutana ku.